vyema, tutakapoifanyia kazi ninaamini kabisa tutakwenda kuona mambo mazuri yanatujia. Pointi ambayo mimi nimenoti kwenye yote aliyozungumza, pointi ambayo mimi nimeishika sana hususan kwa sisi wanafunzi, yani kama tutakuwa na elimu alafu utakuwa hauna maadili, naomba ninukuu, amesema haufai. Utakapokuwa na elimu kubwa hauna maadili, amesema utakuwa haufai. Kwa kumbe kuna wengine wataenda kukutana na changamoto za kuto kupata ajira, kuna wengine wataenda kukutana na changamoto nyingi sana, lakini wana elimu kubwa. Yote katika yote nilichokigundua, kumbe huenda ni kwa sababu utakuwa na maadili.